njema dadangu. Haina shida, ningependa kutambua jina lako ni nani. Mimi naitwa Eliza. Nakaa mtaio bila njiani hapo Beka. Hii barabara. Ndiyo, yani ukikutana hata mdogo, mtoto mdogo ukimuuliza atakuonyesha. Sawa. Haina shida. Basi nitaangalia mazingira, nikipata muda nitafika. Ndiyo, naomba ufike nyaiti. Sawa. Aya, kazi njema. Asante. Aya, bye. Siku tulipokutana. Kweli. Kweli kabisa. Wewe. Unajali? Ukweli ni kwamba
kabla sijakutana na wewe kuna mwanamke ambaye tulipendana naye sana toka tuko shule. Lakini tulikuja tukaachana kwa muda. Siku tunaachana ilikuwa hivi. Mimi ndo nimekuja kukuaga. Leo hapa ndo safari, tayari tiketi nishapewa. Sio muda sana nitaenda kupanda gari. Kwa tambu afika. Ukweli ni kwamba nakupenda sana. Na tutakaa mbali kwa kipindi kisichopungua miaka 6. Nafahamu sifa za chuo. Naomba ujilinde. Na unatambua fika kwamba nakupenda. Najua. Kesha, najua unaenda ni chuo kuna mambo. Naomba ujitunze sana. Nakupenda. Na nitazidi kukupenda. Sifikiri kama tutakuja kuachana baadaye, ila na imani utakuwa baba wa watoto wangu. Nafurahi sana kusikia hivyo. Nafurahi pia sana. Nikutakia kila la heri sana mpendwa wangu. Sawa. Ila nitakumisi sana. Nitakumisi kuliko wewe. Sawa. I miss you, mami. Nakukumbuka kwa kweli. Sawa. Haya, basi nikutakia kila la heri. Lakini siku kilipita kipindi cha muda wa miaka sipungua 6. Siku tunakutana naye nilishangaa sana. Kesha. Kesha, wewe vipi wewe? Umetumwa au? Ushanisahau kabisa Kesha. Ni mimi mpenzi wako Kesha. Ulikuwa. Sasa hivi mimi ni mke wa mtu. Shida nini Kesha? Ushasahau kiapo chetu? Nishakwambia sasa hivi mimi ni mke wa mtu. Alafu ilikuwa ni matakwa ya wazazi wangu, si matakwa yangu. Usijali, hebu achana naye. Msawa. Jana kuna tukio lilitokea. Na unashitakiwa na ndugu Doni. Kuna mashtaka kaniletea. Na ndio maana nikaona sio vizuri
kulifumbia macho hili jambo, nikaona bora niitishe kikao kidogo kati ya wewe Doni pamoja na mke wa Doni. Kwa kweli hili jambo sio zuri, ila ningeomba ndugu Doni aongee jinsi ilivyokuwa, tujue tunalisolve vipi tatizo. Ndugu Doni, tunaomba elezea ilivyokuwa tu. Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nilikuwa nimetoka zangu kazini, kama ilivyo kila siku ndo shida yangu, nikitoka kazini nafika nyumbani namkuta wife, unaona. Lakini nilipofika pale nyumbani nikaona kabisa mazingira yako tofauti, unaona. Sina hili wala lile wala sina mawazo yote, nikaona acha tu niende ndani nikapumzike. Lakini nilipoingia ndani kweli nikamkuta mke wangu, lakini yuko na huyu jamaa. Na huyu jamaa mimi sina undugu naye wala simfahamu, ndio mara ya kwanza namkuta chumbani kwangu. Mimi nataka aniambie chumbani kwangu alifuata nini. Kwamba ni kweli ulikutwa na mke wake chumbani? Mwenyekiti, hebu muulize sasa, alikuwa anafanya nini na mke wangu? Kwani wewe unajua kwamba ni mke wangu? Ngoja kwanza, usiwe na jazba hapa. Umekuja kwenye kitengo cha usuluhishi, hilo tutaliongea linaisha. Ndugu, mke wa Doni anachokiongea mmeo kipo sawa? Eliza, wewe ulianzeje kumuingiza mwanaume nyumba unayoishi au chumba unachoishi na mme wako, na ukijua kabisa ni kosa kisheria? Simpendi. Mwenyekiti, unaona? Hivi wewe, kwa unakuwa na mwanamke unashindwa hata kuuliza watu wa mtaani kwamba huyu ni mke wa mtu au una dandia dandia tu kila mwanamke? Kaka, ningelijua nisingefanya hivyo. Afu ungejua fika mimi ni mtu maarufu kama nilivyokuambia. Ningelijua kama huyu ni mkeo nisingetembea naye. Aliniambia uko single. Na kutokana na wemangu ulipopoteza fahamu. Nani? Na nengeje nyumbani kwako huko? Doni mume wangu. Wewe. Kazimia tu ila bado yupo. Kazimia tu. Kama kazimia, achana naye. Hapana, please. Nataka tufanye ratibu aende hospitali. Hospitali muache. No. Ngoja tufanye ratibu aende hospitali huyu. Muache, nimekwambia. Tufanye ratibu, anategemewa na taifa huyu. Yupo bado, yupo. Sasa achana naye, tuendelee na mambo yetu. No, lazima tufuate tiba huyo apone. Mimi nakwambia muache, maana yake namjua, ndio maana nakwambia muache. Fanya ratibu aende hospitali. Please, kama nipenda naomba usikilize hili swali. Kama nipenda naomba nifuate ninapoongea. Aende hospitali apone. Aya, maamuzi hapo kwako. Sawa. Kwa hiyo nadhani yani singekuwa wewe na huyu mwanamke, hayo matatizo yangenikuta mimi. Sasa kwa nini unaniambia eti sijui tumenipeleka hospital? Lakini okay, fine. Isiwe shida. Kwa kuwa mwanamke amesema hanitaki mimi, mwenyekiti, isiwe shida. Acha aondoke na huyu jamaa wake kwa sababu ndo anayempenda. Sawa, mimi nitaishi mwenyewe. Ndio naenda. Umelizia kile mume wako alichokiongea? Sikutaki kuanzia leo. Isi hapo. Ezi,